Hatuhitaji miradi yenu kwa sasa. Hatuhitaji miradi yenu kwa sasa. Hatuhitaji mikakati yenu ya aina yoyote kwa sasa, ya kwamba sijui mnatupigania, mnataka tuishi maisha bora. Hatuhitaji maisha bora kwa sasa. Hatuhitaji plani yoyote, plani yenu ya aina yoyote kutupatia mnachoita maisha bora. Tunahitaji watu wetu. We need our people. Tunahitaji uhai wa watu wetu. Tunahitaji, kama ndo hamkujua damu zinavyolia, damu zinavyopiga kelele, basi ndo mjue kwa sasa kwamba hatuhitaji mradi wowote. Hakuna mradi wa maana tena. Hakuna mradi wa maana tena kwa sasa. Sisi tunataka uhai wa watu wetu. Uhai wa watu wetu. Hicho tu ndo tunachokitaka. Kama mlijua kwamba mkiwaua mkipata vyeo mtakuja kuleta maendeleo, basi sasa tunataka maendeleo. Kwetu tunatafsiri maendeleo ni uhai. Sisi tunatafsiri maendeleo ni uhai. Zaidi ya yote, kabla hata hamjatupa miili ya watu wetu, tunaomba hata cha kwanza hapa katikati, tunaombeni miili, kabla hamjarudisha uhai. Kabla hamjarudisha uhai, tunaombeni miili ya mliowaua. Tunaombeni miili ya mliowaua, walau tuwazike. Narudia tena, hapa tulipo Tanganyika, Watanganyika, hatuhitaji mradi wowote. Hatuhitaji mtu yoyote anayetuhurumia kutuletea chochote. Mwenye huruma yeyote tuletee uhai wa watu wetu. Mwenye huruma yeyote tuletee uhai wa watu wetu. Kama sivyo, hakuna unachotujali wewe. Hakuna unachotujali wewe. Tuletee uhai wa watu wetu. Kabla hujaleta uhai, kwa sababu tayari ushaanza kujua uhai una thamani, una gharama kuliko watu uliowaua. Tuletee kwanza miili uliowaua. Tuletee hata mifupa tuzike, tujue watu wetu mliwaua. Tuletee hata miili tuizike. Tuletee hata mifupa tuizike. Katika kitu ambacho mfahamu kitawatokea puani ni damu mlizomwaga. Katika kitu ambacho mujue hakifichwagi. Ni kama pembe la ng'ombe, alifichwe. Ni kama kikohozi, ukifichi. Katika kitu mujue hamutakificha, hakifichiki. Ni damu. Damu hazifichiki. Damu hazifichiki. Damu haifichiki. Kwa hiyo katika kitu ambacho nataka tu muelewe, tunakihitaji, tunadai damu. Na pia hata tusipozidai sisi, zinawadai pia. Kwa msijisumbue kuuza dhahabu. Kwamba mnataka kukamilisha miradi ya kimikakati. Kwa ajili ya nani? Mliowaua ndo kabisa hawataitumia. Sisi ambao mmeua ndugu zetu, hatuoni maana kabisa. Hatuoni maana. Afadhali tutembee kwa mguu kama baba zetu zamani walivyotembea, lakini walijali uhai wa ndugu zetu. Ndio maana wewe ulipatikana. Ndio maana wewe ulikuwepo. Baba zetu wangekuwa wanaua kama unavyoua wewe, usingekuwa hai wewe. Baba zetu hawakuwa na maendeleo, ndio. Hawakuwa na teknolojia, ndio. Walitembea kwa miguu, ndio. Walikula vyakula bila mafuta, ndio. Lakini hawakuuana. Ndio maana wewe ukaja kupatikana. Kuendelea ni vile ulivyoendelea wewe kuishi. Baba zetu hawakuwa, ndio. Ingawaje tumeona watu wenye utu waliofanya maendeleo bila kuua. Wewe hata maendeleo yenyewe hamna. Hata maendeleo yenyewe ni andazi. Unaomba andazi kwa ajili ya mtoto, unakula lote mwenyewe, unasema mwene ikufyagira mabere. Yeye atalikuta andazi kwenye maziwa. Maziwa yenyewe tusie tukasema na ambavyo sivyo. Lakini nataka nikwambie, hakuna mradi wa kimkakati ambao miuajinyie mmefanya kwa ajili ya watu. Amna.
amna limdomo tu, limdomo. Mmetengeza machawa, mali rasilimali mnazoita za Watanganyika mmewekeza kwa machawa, limdomo tu nyie, hakuna rasilimali, hakuna mali. Anyway, hata kama ifike mara sasa mseme kwa sasa Dar es Salaam itakuwa kama Singapore, tutaweka flyover kila mahali. Waongo. Hata kama mungeweka, tunataka uhai. Mnaweka kwa ajili ya nini? Si mnaweka kwa ajili ya binadamu? Mmeua watu. Watatembelea nini? Popo watatembelea nini? Si kwa ajili yenu. Kwa ajili yenu vinatakiwa vingi kiasi gani? Wa Singida huyo Mwigulu Nchemba kaweke tu Singida kwake flyover kule na magari, basi vinatakiwa vingapi kwa ajili yenu na watoto wenu? Kwa nini mnataka kuivuta zaidi laana kwenye nchi? Kwa nini mnataka kuivuta zaidi laana kwenye nchi? Mimi maonyo yangu na mitazamo ambayo nawaletea kwa upendo kabisa. Simamisheni kila kitu atukihitaji. Simamisheni kila kitu. Hakuna mjadala wala hakuna kitakachonoga. Zimeni data mnavyozima, nyofoeni ruta, tupeni kule. Zimeni data mnavyozima. Kuna mjadala wa kweli unaotakiwa kujadiliwa mpaka suluhisho la watu lipatikane. Kuna watu wanatafuta ndugu zao, acha sisi ambao muliua tukazika. Kuna watu wanatafuta ndugu zao hawajui walipo. Hakuna mradi unaonoga. Hakuna mradi mnaonoga. Acheni, msiuze dhahabu bwana. Msiuze dhahabu. Hatuna kazi na miradi hiyo. Msiuze dhahabu. Acheni walau wakati tunajifikiria tuwe na defense. Tuwe na kitu cha kulinda current yetu. Tuwe na kitu cha kulinda uchumi wetu. Kiwepo kitu cha kulinda, munaenda kuharibu kila kitu. Hela za kuiba hazitoshagi. Hela za damu hazitoshagi. Mnaenda kuharibu kila kitu. Hata namna ya kujidefense haitakuwa rahisi. Mnaenda kuharibu kila kitu. Msidhani kuiba ni ujanja. Msidhani kupora ni ujanja. Mimi nayewaambia inawezekana mnaenda kuharibu kila kitu. Mutakosa na kitu cha kujilindia, cha kulinda maovu na damu mlizomwaga. Mutaenda kuharibu kila kitu. Sio ujanja. Acheni hivyo vitu vingine. Sikilizeni hata mashauri tunayowaambia. Hatuhitaji miradi yoyote. Hatuhitaji kwa sasa. Hatuhitaji miradi yoyote. Tulieni, njoni tuelewe sasa hapa. Cha kwanza watu mnaridhiana. Unaridhiana na nani? Njoo tukuue wewe, njoo wakuue wewe, turidhiane sisi huko nyuma, maisha yaendelee huko nyuma. Kama wewe ukifa maisha hayataendelea, jua watu uliowaua maisha hayataendelea. Nawaambia kabisa. Acheni kuuza dhahabu ya nchi kwa njia yoyote, kwa propaganda yoyote. Acheni kuuza dhahabu ya nchi. Acheni walau kuwepo na stability fulani ya kauchumi. Mukitapanya kila kitu. Hebu vingie tu tunasema tu, alafu fanyeni kwa kiburi mlicho nacho. Fanyeni kwa jeuri mlionayo. Fanyeni kwa sababu mmesikia lipi? Tulionya kuhusu mauaji. Tulionya kuhusiana na kupenda vyeo, kupenda kazi, kupenda ubunge, kupenda uwaziri kuliko uhai wa watu. Wakina Makonda hao. Na vitu fulani ukimwangalia hivi ukapata taarifa zingine, ukasikia baadhi ya watu nasikia moja namba ngumu. Sasa kweli akina Makonda wanajua watasoma vimaandiko, wataenda kulia makanisani, itasafishika damu. Mbona mna decorate mavi nyie? Mbona mnapaka rangi mavi ili iwe pambo mezani? Mbona mnapaka rangi upepo? Wapi unaweza ukasafisha damu? Damu wapi inasafishwa? Kwa njia za kwanza kuleta tuperemende, kwanza kuleta tu bilioni 2 sijui unawapa sehemu ya wauaji. Kwa sababu mimi siwezi kupokea chochote, nafuu yoyote kutoka kwako. We need our people. Tunataka watu wetu
Kwanza leteni miili ambayo linaonekana liko ndani ya uwezo wenu. Fukueni kokote mlikofukia, watoeni popote mlipoweka. Tunajua mliwaua kikatili, tunajua mmewaua kikatili, tunajua mmewafukia kikatili. Tuleteni tuwafukie upya. Alafu baada ya hapo ngoma haijaisha, tutaanza kudai thamani ya cheo chako wewe inafananaje na uhai wa mtu huyo. Huyo mtu hata kama ni mhalifu, alikuwa mhalifu kweli, alikuwa mhalifu kukupita wewe. Hata kama alikuwa mhalifu kukupita wewe. Ndio maana Biblia ilionya kwamba usihukumu, kwa sababu hukumu ile ile unayohukumu ndio utakayohukumiwa. Hilo ni andiko linasema upandacho ndio utakachovuna. Ilionya tu usitoe adhabu kwa mtu kwa kumuona yeye amekosea sana, natakiwa kufa, kwa sababu kosa lile ulilomuona nalo kwamba amekosea ndilo watakaloangalia watu na kukulipa ulichomfanyia mtu mwingine. Otherwise haijakataza kumpa mtu haki yake. Ametenda vizuri, kumpa haki yake. Amefanya vibaya, kumpa. Lakini wewe uliye mbaya, sisi wengine tuna haki ya kukusema vizuri ukifanya vizuri, tuna haki ya kukusema vibaya ukifanya vibaya, kwa sababu ukitaka kutulipa tunachokistahili akina sisi wengine hatustahili mabaya uliotufanyia. Hatustahili, hatujamfanyia mtu baya lolote. Kwa hiyo kuna wito natoa. Msiuze dhahabu. Msiuze dhahabu kwa ajili ya kile mnachoita miradi ya kimikakati. Hatuhitaji mradi wowote. We need our people. Kama ndo mlisikia damu inalia, mimi ni mwakilishi wa damu inayolia. Mmemwaga damu ya mwanangu, sehemu ya damu yangu. Kwa hiyo Mungu inawezekana aliwaruhusu, inawezekana kusinge kuweko na damu inayoweza kulia kwa sauti mnayoelewa. Mungu alitanguliza mumwage ya mwanangu, kwa sababu mimi ni sauti ya damu inayolia. Ni sauti, na nitaongea kwa neema, nitaongea kwa lugha ambayo katika hali yoyote mutatambua binadamu ana thamani kuliko vyeo vyenu. Binadamu ana thamani kuliko posho, kuliko ajira. Binadamu ana thamani. Naomba eleweke. Msiuze dhahabu ya nchi, mtaharibu zaidi. Msiuze dhahabu ya nchi, mtaharibu zaidi. Eleweni, mtaharibu zaidi. Kanchi katakuwa wiki zaidi. Sembuse. Hivi haya mauaji mliopitisha yanaonyesha tu kabisa yametumia gharama kubwa. Yanaonyesha wazi yametumia gharama kubwa. Mauaji haya mlioua yametumia gharama kubwa. Kwa vyote vile, chochote mtakachouza kitakuwa kikienda kujaribu kuziba magepu ya namna kadha wa kadha. Pengine baadhi ya watu mtakaokuwa mnataka kunyamazisha, mtakaotaka pengine muongee nao ili waelewe. Lakini kwa kiwango mlichoua, hakuna pesa itatosha kuziba kelele za damu. Haipo. Acheni msiuze dhahabu. Mimi sio adui yenu. Nawaambia mutakosa hata kujirinda, mutakosa hata vya kujirindia, mutafirisika sana. Ndo hii unasikia mara huku vinyozi, watu wa masaji wasipopima faini si milioni 1. Kote huko najua inawezekana kabisa mnafosi sasa muikute hela kwa nani. Sasa hivi anayeitwa mwekezaji atabomoa popote, kwa sababu atawawezesha mupate hiki ili muzibe pale, ili muwezeshe pale, ili mfate. Sasa dhuluma, uharibifu. Jana wakati naongea hapa niliwaambia kwamba Mungu, wakati Daudi amemuua Uria pasipo na hatia kwa ajili ya mwanamke, amemuua Uria kwa ajili ya mwanamke. Daudi, Mungu alimwambia upanga hautaondoka nyumbani mwako. Upanga. Nyie kwenye nchi yetu ya Tanzania, kama tu mashauri haya mtazidi kuziba masikio, naomba niwaelewe.
Suluhisho pekee litakalobaki kwa kila mtu mambo kumwendea utakuwa ni upanga, kutakuwa ni kuua. Suluhisho pekee lilobaki kutakuwa ni kuua, kutakuwa ni kuua. Musijaribu kupaka rangi upepo mukadhani upepo utapendeza. Namna yoyote ya kujaribu kuhisi mambo yatakaa sawa kwa kuua tena, kwa kujaribu kuuza hiki, mumpe yule. Hapa mambo yalipofika, hakuna kiasi mtampa mtu kitaiziba kelele ya damu, hakuna kiasi. Jaribuni. Tafuteni akina Butiko, tafuteni wanasiasa, watafuteni wanasiasa, tafuteni akina Butiko mnaoita wazee, watafuteni akina Mwamposa, watafuteni akina Kuhani Musa, watafuteni akina Jodevi, tafuteni akina Bendera, watafuteni akina Mashimo, watafuteni akina Suguye, watafuteni maaskofu wa TAG, akina Magembe, akina Mwinge, watafuteni hao. Waambieni mmeridhiana. Jaribuni, uzeni vya kuza, wapeni bahasha, watafuteni wazee wowote, watafuteni Wakatoliki wa kuchaji, watafuteni, ongezeni machawa. Munaharibu. Mimi naambia hizi ni sauti zinaita kwa mara ya mwisho, munaharibu. Alimadam, mmemwaga damu. Mungu sembuse Daudi alikiri akasema, nimefanya upumbavu. Pamoja na hayo Mungu alimwambia upanga uondoke juu yako. Auondoki. Lakini akina Kaini nyie, mnajiona mna akili. Tutauzima tu moto. Tutawazima tu hao wanaoongea. Tutawazima. Kuna mahala nataka niwajuishe, damu huliaga yenyewe pasipo mtu kuongea. Ngoja niwasomee kakisa fulani hapa. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, Kaini, hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo unatakiwa wewe uishinde. Wewe, walakini yapasa uishinde. Inakutamani, dhambi iko mlangoni, nayo inakutamani, unatakiwa uishinde. Mungu wakati anaonya hapa, Kaini vimasikio vilisimama, utafikiri sungura. Hamna, mi lazima njia pekee ya kupata cheo ni vilisimama, utafikiri sungura vimasikio. Kaini vimasikio vilisimama, utafikiri sungura. Wakati Mungu anaonya hapa, tumeonya sana kuhusiana na wapi tunakokwenda. Vimasikio vimesimama, utafikiri sungura. Vimesimama. Mumeua sasa. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Bwana akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Umelaaniwa wewe kwa ajili ya ardhi iliyofumbua kinywa, ikapokea damu ya ndugu yako. Huyu aliua mmoja miaka zaidi ya 6 iliyopita. Aliua mmoja, mpaka leo hii tunamhubiri, tunamsoma. Mmesema ndugu zetu ni sisimizi. Ndugu ni sisimizi. Mnataka kuuza dhahabu, mweke miradi ya kimikakati. Hapana, hatuhitaji miradi. We need our people. Hatuhitaji miradi, tunataka watu wetu. Upanga hautaondoka kwenye nchi yetu, hautaondoka. Hamtaziba haya. Akina sisi, mungetupa nafasi tuongee kwa ukamilifu pa kupita.
Sisi tulionyoka waziwazi, mungetupa nafasi tuongee pa kupita. Inawezekana akina sisi Mungu ametuokoa katika namna zingine zote, kwa sababu tunalo suluhisho. Tunapo pa kupita, ukiniua nishajifia. Hakuna nachopunguza, hakuna takachoongeza. Unaongeza matatizo tu na laana. Usiwaze kuniua. Step down. Step down. Tupeni nafasi tuwaonyeshe pa kupita. Achieni nafasi tuonyeshe pa kupita, ambapo nchi inaweza ikapita. Na inawezekana ikapita, wala hata nyie tusiwaue, kwa sababu kama mimi wakati mwingine nikikaa sionagi faida ya kukuua wewe ambaye ulishaua. Sioni sababu, sioni faida. Kama tu unaweza ukatubu, ila ukumbuka uwezi ukatubu kabaki hapo, tayari ufai. Lazima ukaanze moja. Kumbuka ulipoangia ukatubu, tayari ufai. Yani wewe uwezi kubadilika from now. Mpaka sasa hivi hapa kuna mipango huwa bado mnafanya haramu. Mpaka sasa hivi, mpaka na tumaneno tuema utu mnatojaribu, bado iko mipango fulani haramu yenye dhuluma mnaendelea kufanya. Kwa hiyo hakuna wakati nyie kwa damu hizo mwaga sasa unastahili tena. Nimewaonyesha mara kadhaa namna ya kutubu. Nasema yule mtoto mpotevu alipoenda kwa baba yake, alienda kumwambia baba yake, sistahili tena kuitwa mwana, sistahili tena, sina hadhi tena, na niwe moja kati ya mtumwa. Baba yake ni kweli alimpa pete, kweli alichinja vinono, mtoto amepatikana. Lakini yule mkubwa alipohoja akasema, mbona hujawahi kunichinjia vyote hivi? Sikia jibu lilojibiwa pale. Jibu lilojibiwa akasema, hivi vyote ni vyako, tumechukuapo tu kamoja akakulipa hili jambazi hili, kulichinjia hili kama lilivyosema halina umiliki wowote, halina sehemu yoyote. Hakunaga kutubu kutakuacha kwenye uwaziri, kwenye ukuu wa wilaya, kwenye ukuu wa mkoa, kwenye ubunge, kwenye URPC, kwenye OCD, kwenye OCS, kwenye OCD. Hakuna kutubu kutakuacha hapo. Na kuna siku utataka kutubu hivyo, nafasi hiyo haitapatikana. Kuna siku, narudia tena, kuna siku utataka kutubu, upoteze kila kitu. Upoteze kila kitu. Kitakachokuwa kikitafutwa kwako ni uhai wako tu. Kwamba nafasi ya kupoteza kila kitu ilikuwepo katika sauti za wito ambazo mtumishi wangu pamoja na majeraha makubwa mliomjeruhi alikuwa akiongea. Mimi natoa wito, damu mlizoua hazisafishiki kwa kuuza dhahabu. Sijui mkakamilishe miradi ya kimkakati, wakati miradi yenyewe ni mambo yenu tu. Miradi yenyewe mmeshindwa miradi kote kutoka kwa rasilimali za nchi yetu. Mmeshindwa mpaka mkauze dhahabu. Munajiingiza, munajifirisi tu. Munaongeza ugumu sana kujidefense. Nawaambieni kama kwa hasira, lakini nadhani mnaamini ni maneno yenye upendo sana. Munaongeza ugumu wa kujidefense. Hamtakuwa na pa kushika wananchi nyie, hamtakuwa na pa kushika nyie. Sikieni maneno haya, hamtakuwa na pa kushika. Hii current yetu ikayumba, haina mali, inaonekana tu kabisa haina mali inapopategemea, haina nguzo, haina kinachoweza kuboost, kuishikilia. Mutakosa pa kushika nye, ngobabura one. Nawaambia, mtakosa pa kushika. Acheni, msiuze dhahabu. Hatuhitaji miradi. Sawa, mtafanya miradi. Sawa, mnataka kurekebisha miradi. Sawa, mnataka miradi ya kimikakati. Sawa. Hatutaki leo, tunataka uhai wa watu wetu. We need our people. Tunataka watu wetu. Mliowateka, mliowaua, mliowafukia popote, tuambieni mlipowafukia, tuwafukue, tupime na saba, kila mtu na ndugu yake achukue mifupa yake. Wapo tuanze mjadala mwingine. Kwa kitu gani hasa mumeua watu hawa? Kwa kitu
kitu gani hasa? Kwa kosa gani kubwa? Walihalifu kiasi gani? Uhalifu ambao nyie hamjawahi kuhalifu. Yesu aliwahi kuambia watu fulani akasema, ambaye hajawahi tenda dhambi, ambaye sio mzinifu kama huyu mwanamke wa kwanza kumpiga jiwe huyu, hawa mliowaua, I'm telling you, nawaambieni, vyovyote mnavyojidanganya, hawa sio wahalifu kuliko nyie. Hawa sio wahalifu kuliko nyie. Hata kama mnajua mnasema walikuwa wahalifu, sio wahalifu kuliko nyie. Nyie mmeshafanya uhalifu mkubwa sana kwenye maisha haya. Hakuna aliyewaua. Hakuna aliyewaua. Wako waliotangulia mbele yenu, walikuwa wanahitaji vyeo kama vyeo mlivyo navyo. Hawakuwaua nyie, hawakuwaua nyie. Nawaambieni, ninyi sio wajanja kuliko waliowaacha hai. Nyie sio wajanja, sio wajanja kuliko waliowaacha hai. Ninyi sio wajanja. Nawahakikishieni, nawaambieni, sio wajanja kuliko waliowaacha hai. Wangeliwaua nyie. Wangeliwaua nyie. Mliwahi kuwakosea watu wenye nguvu kuliko hawa walivyowakosea, kuliko sisi tulivyowakosea. Mliwahi kuwakosea watu wenye nguvu, hawakuwaua. Nataka nikwambie dear brother, nataka nikwambie dear sister, ulishakosea, ulishachukua maamuzi mengi mabaya, hawakukuua. Walikupa another chance, walikuelimisha, walikufafanulia. Hata kama sivyo, lakini sicho hiki mlichokifanya. Sicho hiki mlichokifanya. Anasemaje katika Samueli wa kwanza sura 12, Samueli wa pili sura 12? Anasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako, ukamuua Uria mwenyewe. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe umefanya jambo hili kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua hili. Naongea na wewe. Kuna watu umewaacha hawana waume. Kuna watu umewaacha hawana waume. Wewe una waume. Mke wangu umemwacha hana mtoto. Wewe una watoto. Umeua mtoto wangu wokovu kwa siri. Umemuua kwa siri, kwa mipango, kwa mikakati, kwa hesabu kali, lakini usijue taa ya Mungu ni kubwa ili kumulika. Damu ya mwanangu ililia ukaropoka mwenyewe kwa kinywa chako kwamba umeua. Ikajulikana mipango yako yote na watu wako wote uliowatumia. Ikajulikana. Umeua kwa siri, umeua kwa ufundi. Mmeua watu kwa ufundi. Mmeua watu kwa ufundi, kwa siri. Mmedharau neno la Mungu. Mmejua Mungu hayuko. Mmejua nyie ndo miungu. Mmefanya jambo ile kwa siri. Jambo la kwanza ambalo nataka mfahamu, kwenye nchi yetu ikibaki kiburi hivi, mnapitia huko miradi ya kimikakati, mnauza dhahabu, miradi ya kimikakati. Na hakikishieni upanga hautaondoka kwenye nchi yetu. Upanga hautaondoka. Inawezekana kabisa hautasubiri mnachokiita uchaguzi. Inawezekana kabisa hautafika mnakosubiri kwenye uchaguzi. Hapa mambo yalipo, hapa mambo yatakakokwenda ni anytime. Na hasa hivi mnavyokurupuka kuviuza hivi mnavyokurupuka kuviuza kila palipo na cha kuuza. Mumekopa kila palipohitaji kukopa, kila nafasi ya kukopa mlikopa, mukakopa pesa za dhuluma, pesa za udhalimu, za uwizi kwa ajili ya kutekelezea maovu. Hazitoshagi. Sikilizeni mashauri haya. Kwani mjulizi mwanadamu gani mwenye uwezo wa kusema hivi ninavyosema, mkiwa mmemdhuru, mmemuumiza kwa kiasi hiki? Kwani mjulizi? Hii ni sauti ya dhahabu. Kwani mjulizi? Hii ni sauti ya thamani. Kwani mjulizi?
Nani mliwahi kumuumiza nusu ya hivi akaongea kwa neno la Mungu? Tuachilie mbali pengine wanaokuwa kidogo wanasiasa ni kama wana elimu ya ukombozi na ubinadamu. Mataira yanayoitwa yameokoka, yanayoitwa mhubiri. Mhubiri gani mliwahi kumkabiri? Mliwahi kumkabiri akabaki anaongea neno lile lile la ukombozi. Uokovu ni uhai kwanza wa watu, usalama wa watu. Ukombozi, binadamu, maendeleo ni uhai, maendeleo ni mtu kuendelea kuishi. Nani mhubiri? Kwa nini mjulizi? Kwani amjulizi? Mhubiri gani mliwahi kumbana nusu ya mlivyonibana? Akabaki kwa mateso yoyote, kwa maumivu yoyote, anaongea sauti ile. Mimi siwatukani. Hata pitia hapa utaona kabisa nachosema situkani wala sipambani, ila tu maneno nayoongea yana uwakilishi wa vilio vingi, yana uwakilishi wa hasira ya Mungu. Basi mnapochomwa hapo ndo mnasema huyo mtu tumsibe. Ni watu, hii sauti ingetajwa, ingeonekana kama moja ya sauti ya dhahabu, ya maana miongoni mwa sauti zopata kuishi. Ili suluhisho nalojaribu kuambia lingesikilizwa tu, lisikilizwe, hii suluhisho isikilizwe. Hii narudia tena tuweke na mifano ambayo inaweza isiwe mizuri. Walikuwepo akina Kakobe muda wote aliongea mambo makubwa. Siku ambayo TRA wamempitia, wameenda kukagua, wamenyambua chupi yake, hawakupiga Kakobe, hawajaua mtoto wake, hawajafanyaje. Yani namna tu vile ambavyo alipelekeshwa. Kakobe alienda kuandika vitabu. Kakobe alienda, waumini wake anasema yuko kuandika vitabu. Biblia inasema msiache kukusanyika na watu, msiache kukusanyika kila itwapo leo. Kakobe kaacha hata kukusanyika, yuko kuandika vitabu. Na mhubiri gani? Najaribu kuwaonyesha sauti inayoongea nyakati zenu. Ilivyo moja ya sauti muhimu sana, mungeisikiliza. Msiuze dhahabu, nachoongea hapa, msiuze dhahabu. Hatuhitaji rasilimali. Hatuhitaji miradi ya mkakati. Hakuna mradi unaonoga wewe. Mbona mimi nimewape mfano? Hebu wakuwe wewe miradi inoge huko nyuma. Waue mtoto wako miradi inoge huko nyuma. Kwa nini mnaendelea kuamini sisi ni sisimizi? Kwa nini mnaendelea kuamini watoto wetu ni sisimizi? Na sisi kwa vyote vile na wazazi sisi ni sisimizi sisi. Yani maisha yanaweza kaendelea tu wakati umeua sisimizi wangu, umeua mwanangu. Maisha yanaweza kuendelea for what? Yataenda wapi? Mungu aliyeruhusu tu tunazaa na kulea kwa uchungu, alitaka cha kwanza, usipoangalia kwa uzito mwingine napotendewa jambo baya, uje ulionje, ulifeel likitendeka kwako mwenyewe, ujue hakuna maisha yataendelea. Ndio maana kwenye maisha yangu mimi nimewahi kufiwa na kudhani nimefiwa. Mlipoua mtoto wangu ndio nilipojua, ndio nilipojua hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo mimi hata ukipanga kuniua, unaua marehemu. Ile ilikuwa damu yangu uliimwaga, ndoo yangu ile ulishaimwaga. Hapa unaongea na kivuli. Hapa ni kivuli kinaongea, ni sauti fulani ya kivuli cha ajabu, kivuli cha maajabu kinaongea. Na maanisha hivi, msiuze dhahabu ili mukamilishe miradi ya kimikakati. Sijui mnasema wakati miradi ya kimikakati yenyewe ni matumbo yenu tu, pengine ni mijitu ambayo mmesaidiana kuua watu, mnajaribu kuiridhisha. Bado haitaridhika hiyo.
Ukiligawia kiasi litaona mmeligawia kidogo. Sikilizeni mashauri haya nyie, sikilizeni mashauri haya nyie. Hakuna fedha inayotosha kumfanya mtu aridhike. Hakuna fedha. Fedha kubwa ni ile inayokuua. Fedha kubwa. Hakunaga fedha inayotosha. Fedha kubwa, fedha kadri unavyoipata ndivyo inavyotaka upate zaidi, ndivyo shauku yake, ndivyo uzuri wake, ndivyo umana wake unavyoongezeka. Hakunaga fedha inayotosha. Hakuna mtakayemridhisha. Hakuna. Miradi ya kimkakati yenyewe kwa vyovyote vile, miradi ya kimkakati ni hao mliosaidia nao kuwa ndo miradi ya kimkakati. Pengine mnahisi mkimpa yule, kwa sababu hakuna mtu mmeua ndugu yake kabisa. Sio mnawapa bajaji, sio mnawapa nini. Hakuna mtu mmeua ndugu yake kabisa. Mumpe chochote aridhike. Hakuna. Msijisumbue. Sisi hata tuliposhauri kwamba walau sasa mungehesabu hao watu waliokufa, mungekuwa mnaangalia hawa mtafanyaje, tulikuwa tunaonyesha sehemu ya unyenyekevu. Muonyeshe walau unyenyekevu kwamba no, hebu tuonyeshe ni kama tunajali. Lakini hakuna ambaye angetulia. Hakuna. Ingaje mara nyingi kwenye unyenyekevu mbele kungetoa na jibu na njia nyingine. Kwamba mmejaribu, mmepata kakachache, mmeonyesha, mmetoa kwa huyu, pengine baada hapa mtafanya na hiki, walau ingeonyesha kuna dhamira. Hakunaga kutubu kuna kuacha na kila kitu ulicho nacho. Kutubu kunachukua kila kitu. We imagine kama Zakayo sema nusu ya mali yangu nawapa maskini. Hii nusu nyingine inayobaki, kama nilimdhulumu yoyote namrudishia mara 4. Alibaki na nini? Mumeua ili mupate ubunge, upate waziri, viposho, vimishahara si vya milioni 20, milioni 50, na za wizi nyingi, na kwa sababu pengine ni mianya na milango mingi ya kuiba na nini. Umepata ngapi? Haya, nusu ya mali yako ili utubu, wape maskini. Wengine mnakimbilia kujenga misikiti, kujenga makanisa, kutoa michango makanisani, na mikanisa na misikiti napokea sadaka za damu. Nyie hamruhusiwi kwenda hata kanisani. Nyie hakuna kanisa inatakiwa muingie. Nyie mnaingia mikanisa ya wamwaga damu wenzenu. Lijitu CCM unaingia mahali kanisani, mnaingia makanisa ya mwaga damu wenzenu. Polisi unaingia kanisani, unaingia kanisa la wamwaga damu wenzako. Kwa vyote vile wakichunguzwa hawa ambao unaingia kanisani kwao, lazima hilo limuhubiri hilo kwa sehemu, na lenyewe nilimwaga damu. Naongea muhubiri yoyote hapa, naomba unielewe hapa namuongelea muhubiri yoyote. I'm telling you, nazo taarifa za maisha ya wahubiri kwa kipande kikubwa ni wako mstari wa mbele. Hicho wanachoita ulimwengu wa roho, wako mstari wa mbele kuwa watu. Narudia statement, naomba uelewe. Unaingia polisi, mtu wa usalama wa taifa, sijui wa aina yeyote, kwa sababu ungeresign, ungejiuzuru. Polisi unaingia kanisani, unatoka na Biblia kabisa, wanakujua ni polisi, umeingia salama, umetoka salama. Ni kweli wanaweza wasikupige, waziri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, sijui mkurugenzi nani, wanaweza wasikupige, lakini uingie kwenye kanisa ni ubiri. Mimi hapo kwenye kiti utajua pana pasi, hapo kwenye kiti utajua pana siafu kabisa. Utashinda unajisearch, kwa sababu wewe hautasikia maneno, wewe utasikia moto tu. Ni moto unakujia, moto unaongelea damu ulizomwaga, damu ulizomwaga, damu zinalia. Uliua kwa ajili ya nini? Tubu, lipa gharama, replace. Mtu atatoa nini badala ya nafsi za watu? Utatoa nini sasa? Utalipa nini badala ya nafsi za watu? Utalipa nini? Mnaingia kwenye makanisa ya wauaji wenzenu, makanisa ya wauaji wenzenu kabisa. Na kuhakikishia hawahubiri wanaonekana hawana makali juu ya madhambi na mabaya mliyofanya.
hata kama wanaonekana wanatabiri ni wakali, na wenyewe wanakemea mauaji, utekaji. Wahubiri wana mambo mengi sana, wana mambo mengi sana wahubiri, wana mambo mengi sana, wana mambo mengi sana walioshiriki. Ndio maana maneno yao hayana makali, hayana makali. Utahubiri baraka gani? Utahubiri baraka gani? Utahubiri uchawi gani zaidi ya uchawi ulioonekana wazi wa mtu ameua watu wako? Utahubiri uchawi gani? Utahubiri uchawi gani wa kwenda kwenye biashara wanaroga uchawi? Kuna uchawi huu live sasa, kuna uchawi hapa, mtu kaua watu. Huu ndo uchawi namba moja ulio mbaya huu. Anaacha kudili na uchawi huu, anaacha kudili na uchawi, anaenda kudili na uchawi tu ambao walitufanyia program wazungu. Wazungu uchawi ni kitu ambacho waliingia na kwenye kompyuta wamekiandika, try to use this wizard. Uchawi ni kufanikisha jambo bila kukanya mambo fulani mabaya. Huo ndo uchawi ambao ulitumika kwenye Biblia, na wazungu wanautumia uchawi aina hiyo. Sisi wameprogram uchawi tu wakipumbavu tu. Tunahangaika na uchawi, uganga, uchawi, mapepo, mashetani. Mapepo tunayo hapa. Mapepo yanaua watu wetu hapa. Mapepo tunayo mtaani humu, tunayo tu mapepo, tunayo mashetani humu yanaua watu. Kuna pepo gani lenye madhara? Mimi niwaambia mara kadhaa, niwaambia kwenye Biblia, uliwahi kuona wapi mchawi ameua mtu kafa kwa uchawi kwenye Biblia? Uchawi kwenye Biblia ulikuwa kufanikisha mambo bila ni mtu anafanikisha mambo kwenye jamii bila kuwaambia madhara ya mabaya. Ndio akina Balamu wale, akina Yesu wale, kijakazi ule, akina Paulo. Huo ni alikuwa anaua watu, huo alikuwa anaiba pesa za watu. Sisi kuna miuaji imeprogramiwa akili ina dina mapepo, na kemea mapepo kwa jina. Wewe pepo hili hapa mbele yako. Hao waliokuja hapa, kuna waliohusika kuua. Piga injili hapo, sema yeyote mliohusika kuua watu, piteni mbele, tubuni, ungameni za dhambi zenu. Huyo ndo mhubiri ambaye ndo ubiri. Mmeona sasa hivi kuna wahubiri kama wa zamani walikuwa naamuru watu wapite mbele watubu. Mmeona sasa hivi? Na sasa hivi wakisema upite mbele wanaanza usiweke wazi dhambi, unamdhalilisha mtu. Biblia inasema kutenga ni kuadhibu mwili, kuuisha roho. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Biblia inatamka kuungama ni kuanika, ni kuweka wazi makosa yao ili iwe funzo kwa watu wengine. Leo hii kuna lidini mnakusanyika linaitisha, mlioua watu piteni mbele, toeni testimony, toeni ushuhuda, umeua watu kwenye maeneo gani na gani, tubia maovu hayo, sema ulivyoua, sema ulioshirikiana nao. Wapi? Wote mmebaki ni siri tupu, ni siri tu. Haya, hata kuitisha sasa wa kutubu ni vigumu sana kuona kwenye madhehebu, kana kwamba yote inayokuja kusali pale ni mitakatifu. Watu mimaraya, mbwa za virabuni, ni miuaji, imejaa damu. Hata ikitokea mara moja, sema haya, njoo, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako, futa dhambi zangu, andika kwenye kitabu cha uzima. Niandike. Miuaji mikubwa nyie. Dhambi zipi? Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Kuungama ni nini? Fuatilia kwenye kamsi yako. Kuungama ni kuanika, kuweka wazi, kujuta, kukusudia. Hautafanya tena dhambi ya aina hiyo. Ulifanya kwa sababu zipi? Ulipata nini? Uliona matokeo gani? Naongea mihubiri. Tuna mihubiri sasa hivi. Mhubiri anaweza kuwa salama kipindi kama hiki, awe salama, anatembea barabarani. Uhubiri ni msoto kama hivi nilivyosota, kama hivi ninavyosota. Huo ndo uhubiri. Kila unapoongea kairago ni kama ndo siku yako ya mwisho kuishi. Huo ndo uhubiri. Nchi yetu ingepona, ingekuwa na sauti kama hizi zinatoka. Huu sio kwamba nimeitiwa wito tofauti. Hapana, nimekubali kukaa katika lengo la milele la wito wa Mungu. Sio wito tofauti. Mungu mwenyewe kwa rehema zake amenisaidia. Neema ya Mungu pamoja na mimi, nimejitahidi sana kuishi kwa namna isiyo ya kuharibu chochote cha mtu, kuua yeyote, kumuumiza yeyote. Hiyo ndo starting point ya ujasiri nilionao, na huu ndio ujasiri tulionao. Ule ukweli na ile haki na yale maisha yasiyo na hila, yasiyo na hatia tulioishi, huo ndo ujasiri. Mwenye haki ni jasiri kama simba. Sio mwenye haki atasubiri karama ya ujasiri. No. So
Naomba mwelewe, muielewe sauti hii, muisikilize sauti hii, iheshimuni sauti hii. Msiuze dhahabu kwa ajili ya miradi ya kimkakati. Hakuna mradi sasa hivi kwenye nchi yetu. Mradi pekee ni uhai wa watu. Mradi pekee ni uhai wa watu. Mradi pekee. Damu mlizo mwaga hazitasafishika kwa kiasi chochote kumpa yeyote. Hazitasafishika. Na hakikishieni msijaribu kuuza chochote mkidhani mtaenda kugawana na mlioua nao. Kwa pengine mkiwagawia mkamgawia mambo yatatulia. Hakuna kinachotulia. Hakuna. Nisikilizeni watu wa Mungu, nisikilizeni wa Tanzania, nisikilizeni. Nchi yetu imenajisika. Nchi yetu imechafuka. Nilionya, nilisoma maandiko, bado nasoma tena. Kina Masanja walisema endeleeni mbele, vijana vibaka tu hawa. Lakini mimi nimeambia simameni. Achaneni na mnachoita bunge, simameni. Achaneni na mnachoita serikali, simameni. Achaneni na mnachoita intelijensia, sijui jeshi la polisi, sijui jeshi. Simameni. Hakuna tunakokwenda Tanzania, hakuna tunakokwenda. Isikieni sauti hii ya dhahabu. Hakuna tunakokwenda. Upanga uko juu ya nchi yetu. Upanga uko juu ya nchi yetu. Upanga uko juu ya nchi yetu. Simameni. Simamisheni kila kitu. Isikieni sauti hii. Kwa kuwa mmemua Uria asiye na hatia. Mmeua watu wasio na hatia. Upanga hautaondoka kwenye nyumba yenu, hautaondoka kwenye nchi yenu, hautaondoka. Upanga bado unatembea. Upanga wa Absalomu bado unatembea. Unatembea kwenye nyumba yako Daudi, unatembea. Na the end of the day unakutafuta na wewe Daudi. Upanga kwenye nchi yetu. Upanga bado unatembea. Nisikilizeni, simamisheni bunge, simamisheni mnachoita serikali, simamisheni mnachoita jeshi, simamisheni mnachoita intelijensia. There is no any intelligence. Hakuna intelijensia yoyote inayoendelea kwenye nchi yetu. Once mmeshindwa kulinda uhai wa watu. Intelijensia hayusiki kulinda uhai wa watu, inalinda uhai wa mafisadi, inalinda uhai wa wauaji. There is no any intelligence in our country. Hakuna aina yoyote intelijensia. Isikilizeni sauti hii. Ni sauti ya dhahabu. Ni sauti naita. Simamisheni kila kitu. Simamisheni. Hicho mnaita waziri. Acha unayejiita waziri. Acha unayekuita waziri. Acha nacho. Unayejiita serikali, unayeita rais, unayeita makamu wa rais. Acha nacho. Achana nacho. Wewe unajiita mbunge, unajiita spika, achana navyo. Unajiita mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, achana navyo, vinakuzungushia damu. Achana navyo, vinakupaka alama ya damu. Achana navyo, vinakugonga alama ya damu. Malaika wa upanga yuko ndani ya nchi yetu. Malaika wa upanga yuko ndani ya nchi yetu. Upanga uko juu ya nchi yetu. Upanga uko juu ya nchi yetu. Mmemua Uria asiye na hatia. Msiuze dhahabu. Ili muendeshe hicho mnachoita miradi ya kimkakati. In our country, ndani ya nchi yetu, hatuhitaji mradi wowote zaidi ya miradi ya uhai wa watu. I'm telling you. Nawambieni. Simameni. Iangalieni mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema, nanyi mtajipatia nafsini mwenu, mtajipatia raha. Viulizeni vizazi vya zamani.
kwani ninyi ni wajuzi tu, ni wajana tu, ni wajana tu, hata mauaji hayo hamjui hata namna ya kuyahendo, mmeuaua tu, nyie ni wajana tu, ni wajana tu. Viulizeni vizazi vya zamani, viulizeni vizazi vya zamani, viulizeni vizazi vya zamani. Ni vipi vizazi? Uzeni nini? Uzeni nini? Uzeni nini? Uzeni hawa kina Butiku hawa? Uzeni mihubiri mijambazi mnayo mjini humo? Hapana. Uzeni mfahamu mawazo ambayo waliwaza watu wa zamani yakawa sahihi. Watafuteni watu hao. Watafuteni watu hao. Inawezekana Mbarikiwa mnamuita hajasoma, lakini amelinda asili ya akili, kwa sababu kazi ya kinachoitwa elimu kwenye nchi zetu za Afrika weusi ni kuondoa uwezo wa akili ya asili, ni kuondoa utu, tafsiri sahihi ya binadamu na utu wake. Ndio maana utajikuta nimesoma comment kadha wa kadha. Mtu mmoja akasema anashangaa kabisa wa UVCCM. Anasema eti mema, eti kutenda haki ni kutenda mema. Kwa nikagundua hakuna anayejua, yani hamjui haki kabisa, hamjui. Kwa kuna mambo inawezekana kabisa mnaua hivi, hamjui haki ni nini. Mwingine akauliza, Simba China aliuliza akasema, jamani, kuna watu wanadai haki huko, naomba tufanye kikao tuulize haki ni nini. Huo ndo usomi. Huo ndo usomi. Kwenye nchi zetu kusoma ni kutolewa utu, kwa sababu kwa mfumo wa elimu baridi, fimbo, miaka, wingi wa midaftari, kwa mwisho wa siku automatically mtu anatolewa utu, anatolewa akili, anapandikizwa makamasi, anapandikizwa maisha tu pekee ya utumwa, ya utumwa. Kwa hiyo mimi naanza Mbarikiwa wewe haujasoma. Ni makusudi, sio sijasoma sina uwezo, sio sijasoma hakuna masponsors. Mimi ni mtu wa kukosa sponsors, mimi ni mtu wa kukosa kulipa ada. Are you sure? Mimi ni mtu wa kukosa kulipa ada kweli? Mimi sijasoma makusudi, nimeshinikizwa hata nikasome Bible school, nilikataa. Kwa sababu nimeona 100% walioenda Bible school alienda ameokoka, alienda najali utu, alienda ni mwema, alirudi anajali sadaka, najali mali tu, hana tena uchungu wa uhai wa watu. Walimu wa Bible school ni akina Magembe. Wanazungumza ni juu ya uhai wa watu. Magembe simeona niwahi kumtembelea, nikamvuta kutoka TAG akapiga hiyo hatua, nikamwambia hapa safi. Leo mnaanza kusema, unamsema tena mimi na kusema ili upige hatua tena na tena. Hawa akina Magembe wanazungumza nini juu ya uhai wa watu? Akina Gamanywa si ndo walimu wa vyuo, wanazungumza nini juu ya uhai wa watu? Nani alikwambia kusoma kwingi kusoma kwingi huleta maarifa? Anasema Sulemani, kusoma kwingi huondoa maarifa. Kusoma kwingi anyway, sipingi elimu, napinga kinachoitwa elimu. Kwenye nchi zetu kuna elimu, kuna elimu sisi, kuna elimu kwenye nchi zetu. Mbarikiwa wewe, unajua ungeongeza na elimu kidogo ungekuwa kichwa. Ningeharibika maksudi kabisa. Naweza kujisponsor, waumini wangu wanaweza kunisponsor, watu kote nchini, kote duniani wanaweza kunisponsor any kind of education. Sasa ndo angalia gara 7 hiyo, alafu angalia nacho kivuruga hapo. Sikizeni, msiuze dhahabu. Nisikilizeni sauti. Msiuze dhahabu kwa ajili ya miradi ya kimkakati. Hatuna mradi wowote wa kimkakati ambao tunauhitaji kwa sasa. Mradi wa kimkakati ni uhai wa watu. Kwanza kabisa lazima mfahamu watu ambao cha kwanza hawaoni ndugu zao kabisa. Hakuna treni, hakuna gari, hakuna barabara ya lami, hakuna SGR, hakuna wanachokiona cha maana. Wanataka wajue walau mfupa tu. Walau mfupa tu. Apime DNA, ajue DNA, ajue mfupa huu ni wa dada yangu, mfupa huu ni wa mwanangu, wala wapate mifupa tu. Huo ndo mradi wa kimkakati. Hauhitaji kuuza dhahabu, hauhitaji muuza dhahabu. Unahitaji tu maamuzi ya kwamba kuungama dhambi ni kufichua tulivyozifanya, ni kufichua zilivyofanyika. Tunaungama dhambi hizi jamani.
Watu hawa tumewafukia hapa. Kila unayejua umepoteza ndugu yako, njoo tupime DNA, tuchukue mfupa, beba mifupa ya ndugu yako, nenda kamuhifadhi. Tutoke hapo ndo tutakuja kujadili miradi ya kimikakati. Nyie watu, mimi nawaambia nyie, msipake upepo rangi, mtamaliza rangi bure. Nyie mnapaka rangi gani? Enewe mnapaka rangi gani? Ya kupuliza au ya kwenye blashi? Mnapaka rangi gani upepo? Mnaupaka rangi gani? Mnamaliza rangi nyie, mnamaliza rangi kubabura one. Mimi nawaambia nyie, nawaambia nina upendo wa dhati. Mnapaka rangi upepo. Nawaambia mtanikumbuka kadri mnavyojaribu kutafuta vya kuuza. Niwaambia mumekopa we, kila palipokuwa panahitaji kukopa mmekopa. Yaani niwaambia mimi wakati wale mnakopa, nasema kukopa ni tafsiri ya kulaaniwa. Umelaanika. Na mara nyingi mkopaji ni mwenye anayetaka kupata maendeleo bila kufuata process. Mara nyingi mkopaji ana roho ya utapeli. Mara nyingi mkopaji ana roho ya uwaji. Mara nyingi ukiona tu mtu anakopa, kila palipo na nafasi anakopa. Kila wanapokopesha anakopa. Mlikopa, mmefanya hapo nini? Mmeendeleza tu miradi ya kimikakati kuiwezesha miuaji. Mna mradi gani wa kimkakati nyie ambao mnaongea? Mna mradi gani wa kimkakati ambao mnaongea? Mna mradi gani nyie wananchi nyie? Yachukulieni maneno haya kama ni ya upendo. Mna mradi gani wa kimkakati nyie? Mmekopa, mmepingi kesi ya bandari, mmepingi kesi ya mbuga za wanyama, mmepingi kesi ya milima, viwanja vya ndege, mmepingi kesi ya. Leo mmeingia kwenye kuuza sasa dhahabu, mnauza pesa zenyewe, miradi ya kimkakati. Mmefanya hapo mradi gani wa kimkakati? Mmefanya hapo mradi gani? Naongea na roho zenu. Mmefanya hapo mradi gani wa kimkakati zaidi ya kuwapa watu wasaidie kuua watu? Mkidhani mnanyamazisha. Nyie watu nyie, nisikilizeni mimi. Ichukulieni sauti kama moja sauti muhimu sana. Ichukulieni sauti kama moja sauti ya faida sana, ya maana sana katika nchi. Ichukulieni sauti. Bila shaka kwa jinsi mlivyoniumiza, mungetegemea niwe nalopoka kila neno, nasema kila neno. Lakini kwa sehemu kubwa nasema maneno ambayo ukweli kabisa ukikaa peke yako nasema, lakini mtu huyu pamoja na kumuumiza, akili imeseto. Ndo akili original sasa. Ndo akili original za mbinguni sasa. Mngeniingizia makamasi yenu mnayoita elimu. Nani amesoma? Inayosoma ni michawa tu, mnalita profesa chawa, dokta chawa. Nani amesoma na akili anazitumia akili kwenye nchi yetu? Kasoma na akili anazitumia akili. Zionyesha amesoma. Nani? Michawa manake imetokana na uchafu na uvundo. Mifirifiri tu hii. Nani amesoma? Alafu wote mtu haribu. Mhubiri gani kasoma? Amebaki kwenye njia ya haki. Mhubiri gani kasoma? Mhubiri gani naoita midokta? Si mihuni tu kwa kipande kubwa. Meshashiriki na mauaji mengi tu. Isikilizeni sauti hii, isikilizeni. Msiuze dhahabu. Nisikilizeni mimi. Nimeambia simameni, yaangalieni mapito ya zamani. Viangalieni vizazi vya zamani. Hii ni sauti inayoonyesha. Mimi tangu nimeanza kuhubiri mwaka 2011. Tangu nimeanza kuhubiri, wazee mbalimbali walisafiri kutoka maeneo mbalimbali waje wamuone mzee. Wanajua Mbarikiwa nilizera miaka mingi, kwa sababu ufahamu wangu ndo ule wa wazee ulivyopaswa kukaa kwa wazee. Hebu ngoja wewe kujulisha mchungaji, sasa unasemaje hayo? Imeandikwa kuna ufahamu fulani ukiumaintain, kuna maisha fulani ukiamaintain, akili waliotakiwa kuwa nayo wazee unakuwa nayo wewe. Akili waliotakiwa kuwa nayo wazee unakuwa nayo wewe. Nikusomee maandiko fulani hapa.
Katika Zaburi 119 mstari wa 99 na 100 anasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, mstari wa 100, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeashika mausia yako. Kwa hiyo usijaribu kushangaa, mchungaji sio mzee, wewe bado ni kijana. Lakini anyway, unayoongea itakuwa waongee wazee. Mtu akishatembea kwenye njia ya haki, mtu akishatembea kwenye njia ya haki ndo mzee. Nisikilizeni mimi, nisikilizeni, msiniwinde. Anyway, mtakalofanikiwa kufanya fanyeni, mtakalofanikiwa kufanya fanyeni. Lakini ingewashtua hii sauti, ingewashtua sauti. Mtu huyu kwa tulivyomuumiza, pengine angekuwa anatukana matusi tu, anatukana matusi kwa sababu amechanganyikiwa. Mtu huyu kwa tulivyomuumiza, pengine angejinyonga, angejidhuru, lakini bado anaongea maneno yenye upendo wa kiwango cha juu na umakini na usahihi mwingi. Sikizeni sauti, msiuze dhahabu. Msiuze dhahabu, msiuze dhahabu, msiuze dhahabu kwa ajili ya miradi ya kimkakati. Hebu twendeni, usimamisheni kila kitu, tujadili jinsi ya kufukua. Kufukua kwenyewe itafukuliwa. Hebu ngoja leo hapa niwakumbushe jambo. Na unajua kuna watu mnaishi haya mambo tutajitahidi atafichika. Magwe. Na papara hizi mwizo nazo mpaka mnafika mara mnashika chochote, mnauza chochote, mnaparamia chochote ili ikiwezekana mpunguze ukubwa wa shida. Nyie hamchukui raundi, hamchukui mwendo mrefu. Afadhali tu mngesikia huu ushauri. Mngesikia huu ushauri. Ni washauri jambo, niwajulishe jambo. Mifupa mlioifukia kwa namna ya kikatili hivyo inafukuliwa tu. Itafukuliwa tu. Itafukuliwa tu. Na asante kwa jia utaalamu huo. Unaweza kujua huyu alikuwa ndugu wa nani hata tukipima mifupa. Mifupa itafukuliwa tu. Msicheleweshe. Msicheleweshe tu kuuza dhahabu, mnasema mnatengeneza miradi ya kimkakati. Itafukuliwa tu mifupa. Itafukuliwa tu mifupa. Na watangazia, simameni. Iangalieni mapito ya zamani. Iwape njia iliyo njema. Iwape njia iliyo njema. Nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Sikilizeni sauti hii. Ichukueni kama moja ya sauti iliyo na njia, iliyo na jibu. Mimi niko tayari kuwa wazi nchini, lakini niwe na haki ya kuzungumza haya kwa uhakika na usalama. Kitu kicho gharimu nikae katika mazingira ya kuteseka hivi. Mimi ni sauti ya Mungu. Tuliagana na Mungu kwamba utaenda kuzungumza wasipoweza kuzungumza watu. Ndo njia utalipa fadhila. Nimetafuta mazingira, maisha ya kuteseka nayo teseka uwezi ukayaishi. Hakuna anaweza kuyaishi. Hakuna anaweza kuyaishi. Niwe nateseka kama hivi, alafu bado naongea kwa namna ambayo najiexpose, kwa sababu kuongea wauaji nyinyi msichotaka, hamtaki sauti ya kilio, hamtaki sauti inayoonyesha damu ni ya thamani kuliko fedha mnazopata na miradi ya kimkakati mnayotaka kuuzia dhahabu ili muiendeleze. Hakuna mtu mnaweza mkamjeruhi hivyo. Hakuna mtu anaweza akaongea hivyo. Akaongea hivi ninavyoongea. Isikilizeni sauti hii. Isikilizeni. Isikilizeni. Sawa bwana. Sawa. Kwa naongea tu hayo machache. Leo siuze dhahabu kwa ajili ya kile mnachoita miradi ya kimkakati. Hatuna uhitaji na miradi, tunahitaji watu wetu. Tunahitaji watu wetu. Hii ni sauti tu ambayo mungeweza kuisikiliza. Sauti tu ambayo mungeweza kuisikiliza. Inawezekana ingefanya jambo. Anyway, nimemaliza. Sikiliza wimbo huu tena. Wangu avumilie hata mwisho.
Yesu, Yesu. Nina rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, ila mimi ni wake milele. Sina kitu mimi tena, hata ningelikuwa navyo tele, vyote vilikuwa ni amana, bali mimi ni wake milele. Hata mwanangu ulikuwa ni amana tu, mimi ni wake milele. Uhai wangu, uzima wangu, mimi na mke wangu ni amana tu, lakini sisi ni wake milele. Kwa kamba za pendo zake nimefungwa milele, kwa kamba za upendo wake nimefungwa milele. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, atanilinda mwenyewe, juu tachukuliwa. Ninaye rafiki naye uwezo wa kunilinda amepewa, atalilinda kusudi lake ndani yangu yeye mwenyewe, kisha juu tachukuliwa. Nikitazama mbinguni upata nguvu tele, lakini sasa natumika chini, kisha juu milele. Nikitazama juu mbinguni ninapata nguvu zingine tena, lakini sasa natumika hapa chini, kisha juu milele. Kwa kamba za pendo zake nimefungwa milele, kwa kamba za upendo wake nimefungwa milele. Anaukaza moyo wangu kwa kamba za pendo lake, usithubutu kurudi nyuma. Mimi ni wake, yeye ni wangu, mimi
wake milele. Ninaye rafiki anao moyo mwema, ni mwalimu mlinzi wa daima. Oh, ninaye ni mwalimu mlinzi wa daima. Oh, ni nani kunitenga na mpenzi wangu? Oh, kwake nimetia nanga. Oh, nini cha kunitenga na upendo wake wa kwanza, upendo wake wa mbele. Kwake nimetia nanga. Yaragwe mimi wake, Yaragwe wake nimetia nanga. Mimi wake milele. Yesu Bwana, kwake Baba nimetia nanga. Bwana mimi wake milele. Kwake nimetia nanga. Mimi ni wake, yote chini yake wake. Mimi ni wake, ni wapo popote. Mimi ni wake, ni wapo dhaifu vyovyote. Mimi ni wake. Kwake mimi kwake Baba, kwa unyonge wote, kwa uchungu wote, kwa maumivu yoyote, kwa mateso yoyote, kwake kwako Mungu, kwako Ebeneza Yahweh. Mimi ni wake milele, mimi ni wake milele, mimi wake milele, mimi wake milele. Nimepoteza mwanangu kwa ajili ya neno la Mungu, lakini bado nimefungwa gerezani kwa ajili ya neno la Mungu, lakini bado Mungu ameruhusu ugonjwa juu ya mke wangu na kwangu, lakini bado hata sasa niko kwenye giza totoro. Lakini mimi ni wale walio waaminifu hata kufa. Mimi ni wake milele Baba.
Tafsiri au maana ya mimi kuwa wa Mungu ni kwamba yote aliyotaka nianene au niyafanye nikiwa bado hai, natakiwa nianene au niyatende licha ya hatari au mateso au mauti inayoweza ikanikabili. Aliniambia kila utakapoona utapeli, upotoshaji, dhuluma au uonezi, piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, wala usiache. Licha ya kejeli au mateso utakayokutana nayo kwa sababu hiyo, waambie hao wanaofanya mabaya hayo, athari au maumivu wanayoyapitia wale wanaowatapeli, kwa dhulumu au kuwaonea, licha ya wao kujiona kuwa ndo ujanja wa mjini. Lakini pia Mungu alinipa tahadhari kwamba si kana kwamba utakapoongea kwa sauti aina yoyote watakusikiliza ama kuheshimu unachoongea, lakini wewe utakuwa umetimiza wajibu wako. Ninaye rafiki alinipenda mbele, akanifunga kwa kamba za pendo zake. Mimi ni wake milele.